Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, karibu kutazama Ongea Nasi. Naitwa Mariam Suleiman, sambamba na mpiga picha wangu ni Asma Ramadan. Ikiwa leo Ongea Nasi imemurika eneo la Masingini na kuona kero ambazo zipo katika mtaa wao, wakikabiliwa na changamoto ya kuwepo kwa kanisa katika mtaa wao, na ikiwa wananchi hawajaridhika na hali hiyo, tutapata fursa ya kuzungumza na wakazi wa eneo hilo ili tuweze kujua kitu gani ambacho wamekipitia kupitia changamoto zao. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutapata fursa ya kuzungumza na wakazi wa shehia hii ya Masingini ili waweze kutuelezea hii changamoto yao ambayo ipo katika mtaa wao. Sina la ziada, wacha tuongee na baba hapa naye aweze kutuambia jinsi gani alilipokea swala hili. Habari yako? Nzuri, nashukuru sana. Habari za kazi? Alhamdulillah. Kwa faida watazamaji, tunazungumza na nani? Majina naitwa Hamisi Madi, mimi ni mkazi wa Masingini, eneo la karibu na ambapo kanisa lilitarajiwa kujengwa. Na kutokana na huu taratibu ambao upo wa hilo kanisa, kama nyinyi wakazi wa hapa mmepokea vipi swala hilo? Kimsingi tumepokea swala hilo kwa mshtuko, katika mazingira ambayo tulihisi ya kwamba kanisa linaweza kuwa sababu ya uvunjifu wa amani katika eneo letu. Ukizingatia ni eneo ambalo lipo karibu na kambi, eneo ambalo lipo karibu na msikiti, na lipo katikati ya makazi ya watu. Sasa jambo hili kwa hakika lilitushtua na lilitupa hofu sana. Na baada ya kuona jambo hilo halikuwapendezea wakazi wa hapa, labda kuna hatua gani ambao umechukua kuwashirikisha na viongozi wa hapa? Hatua ya kwanza ni kwanza kushauriana sisi wenyewe kuona ya kwamba hili swala linakuja katika mazingira yetu, tunalipokeaje. Lakini baada ya mashauriano ya hapa na pale, tulifuata viongozi wetu. Sisi tuna kamati katika eneo letu, kamati ya maendeleo. Tulitoa taarifa kwa katibu wa kamati, ambapo katibu alikutana na mwenyekiti wake na wao wakachukua hatua zaidi kuingia au kwenda katika ngazi za viongozi wa serikali. Ndiyo. Na baada ya kupata hiyo fursa ya kwenda kwa viongozi na kwenda kusema malalamiko yenu, labda na kwa upande wa ombi, baada ya wao viongozi kutoa uamuzi wao, ndio nyie mtakuwa mnaombi gani kwa viongozi wenu? Ombi kubwa ambalo tunaweza kuliwasilisha kwa uongozi ni kwamba kanisa katika mazingira yetu halihitajiki, na kama kutatokea hali ya kuanzishwa kwa kanisa katika eneo hili, inaweza kuwa ni chanzo kimoja cha kuhatarisha amani katika eneo letu. Ndio. Asante sana. Asante. Na mpenzi mtazamaji, huyo ni mkazi wa shehia ya Masingini, naye ameyazungumza mambo ambayo yamemkwaza katika jambo hili la ujengaji wa kanisa ama la kuwepo kanisa katika mtaa wao. Tutapata fursa ya kuzungumza na wengine zaidi ambao nao ni wakazi wa shehia hii. Tukiendelea mbele, bado tupo na mahojiano na wakazi wa eneo hili la Masingini, na hapa tupo na mama, naye anaweza kutuzungumzia changamoto hii ambayo imejitokeza, ni vipi ambavyo ameipokea, ikiwa yeye ni mama wa nyumbani na ni mkazi wa eneo hili, anakaa na familia yake. Habari yako mama? Mzuri. Habari za kazi? Salama. Kwa faida ya watazamaji, tunazungumza na Bizuwe Abdallah Muhammed, mkazi wa Masingini. Na mama, kuna changamoto ambayo imejitokeza hapa ya kuwa na kanisa karibu na majumba yenu. Swala hili umelipokeaje ikiwa wewe ni mkazi wa hapa? Nimelipokea kwa mshtuko mkubwa. Ndio. Mshtuko mkubwa kweli, kwa sababu kwanza tuna watoto hapa kwetu. Sisi wenyewe pia litatukera kwa sababu wako chini katika makazi ya watu. Ndio. Wako katika makazi ya watu. Kutokana na hali kwa kweli hatuhimili, hatuliwezi. Ndio. Na hofu gani kubwa ambayo umeiona wakazi wa hapa mpaka kulipinga hilo kanisa? Hofu ni kwa watoto wetu. Sana ni watoto, tofauti na sisi watu wazima. Watoto wataanza kuimba mambo ambayo si kwa kwetu sisi, kwa dini yetu sisi ni Waislamu. Haya hatuwezi kuyavumilia kusema kweli, kwa sababu mtoto atakuja naimba nini yale, halafu istoshe wapo karibu na msikiti. Leo wale wanahubiri, si huku tunaswali, kwa hiyo itakuwa haiwezekani. Kwa hivyo itakuwa haviwezekani. Na mpenzi mtazamaji, huyo ni mama naye ameweza kuzungumzia changamoto hii, jinsi alivyoipokea ya kuwepo na kanisa katika mtaa wao. Nikwambie huko na mimi mtangazaji wako Mariam Suleiman, nyuma kamera ni Asma Ramadan. Kwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na mpenzi mtazamaji, Ongea Nasi haikuishia kwa wananchi peke yake, bali wamefika hadi kwa katibu wa usimamizi wa jamii. Yeye mwenyewe anaweza kujitambulisha vizuri na tupate kuona changamoto hii alichukua hatua gani na pia vipi alilipokea swala hili katika mtaa wao. Habari yako baba? Nzuri. Habari za majukumu? Salama sana. Kwa faida ya watazamaji watataka kutambua vizuri. Kwa majina naitwa Ali Rashid Hamisi, ni mkazi wa Masingini KMKM. Na kwa nafasi yangu kama ulivyowatambulisha watazamaji kwamba ni katibu wa kamati ya kusimamia mambo ya jamii katika mji wetu au katika kitaa chetu hichi, kijiji chetu. Labda changamoto hii ambayo imejitokeza hii ya kanisa ambayo imeumiza mpaka wakazi wa eneo hili, wewe kama katibu ulipokea vipi swala hili? Kiukweli nililipokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu ni changamoto ambayo inaweza kutusababishia migogoro, uhasama. Na labda nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba swala hili ni swala lipo kisheria. Swala la ibada ni swala ambalo lipo kisheria. Nchi yetu hii ya Tanzania ikiwemo ya Zanzibar inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria. Sasa katiba yetu na sheria zetu zimetoa uhuru kwa mtu kuabudu kwa itikadi yake yote aliyokuwa nayo, dini yake yote aliyokuwa nayo. Lakini uhuru huo umetolewa, una mipaka yake. Ndugu mtangazaji, kwamba waliokuwa wanakuja kwa ajili ya ibada hiyo wote ni wageni katika sheria yetu. Sasa kiukweli mgeni ana taratibu zake kuingia katika sehemu yoyote. Unapotoka unakokwenda lazima sheha aweze kuja, kwa sababu sheha ndio rais wa sheria yake. Ndio mmiliki wa sheria wa shehia, yeye ndio anaosimamia mambo yote. Kwa hiyo lazima akutambue, lazima ajue unachokwenda kukifanya. Sasa kwa hatua ya awali tuliyochukua ni hiyo, tulikwenda kwa mheshimiwa sheha na kuweza kumuuliza juu ya hili na kutaka ripoti yake juu ya jambo hili ambalo lilikuwa linatendeka. Na pia utaratibu ambao mmeuchukua baada ya kuona hilo, mlifika kwa kiongozi gani baada ya kwenda kwa sheha wenu? Kwa kweli ni kwamba tulipofika kwa sheha, mheshimiwa sheha tukamuuliza. Mheshimiwa sheha akatuambia anatambua uwepo wa hawa waliokuwa wanafanya, lakini walipokwenda kule hawakuzungumza kwamba anafanya ibada, walikwenda kuomba, kufanya dua. Kwa alichokuwa anakitambua yeye ni kwamba kuna dua inatendeka kwenye nyumba ya Bieva. Hicho ndicho ambacho yeye alikuwa anakitambua. Lakini sasa tulipokwenda sisi tukamwambia, kwa mujibu wa utaratibu ambao unafanyika, mbona tunaona kwamba kinachotendeka sio dua bali ni ibada. Na ibada hiyo baada ya kuomba, ikiwa wao wameomba kwa nyumbani kwa Bieva ndani wafanye, walichofanya ni kuhamisha ibada hiyo wakapeleka kwenye nyumba nyingine ambayo walikuwa wanafanya katika eneo la wazi. Eneo ambalo lilikuwa limezingirishwa nazungushwa fence, lakini eneo la fence bado ni eneo la wazi. Sasa kama ni hivyo, ikabidi sheha akatuambia utaratibu inabidi ufuatwe, basi kama ni hivyo itabidi twende katika site na mimi kwanza nikajiridhishe kwenye hili au kwenye haya malalamiko yenu. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 mheshimiwa sheha na kamati yake ya ulinzi ya usalama ya shehia ikiongozwa na kamanda wake, wakatoka wakaja mpaka saiti kujionea wenyewe na kujihakikishia na kuangalia yale maombi yaliyokwenda omba na kile ambacho kinatendeka, je ni sahihi. Lakini kwa hakika alhamdulillah ni kwamba hata wao walipokuja wakajionea, basi waligundua kwamba sio sahihi. Kulikuwa na udanganyifu ulitokea katika maombi na utekelezaji, kwa sababu kilichoombwa ni dua. Walichokwenda kukiomba kwa sheha wapate ruhusa kufanya dua, lakini huku walichokuja fanya walibadilisha matumizi na wakaanza kufanya ibada. Sasa hichi ndicho ambacho kilitushtusha sana na tukajiuliza kulikoni. Na tulichotaka kukijua ni baadaye, je, kutakuwa na lengo gani? Kwanza hii ibada tulitaka kuijua ni ibada ya aina gani, kwamba ni ibada tu ya muda mfupi kwamba tunaondoka, lakini halikadhalika je ni ibada ya kwamba ni endelevu? Je, mwisho wake wa hii ibada itakuwaje, kwamba ni kanisa au ni kitu gani? Hicho ndio tukataka kukijua. Kwa hiyo ilibidi baada ya hapo mheshimiwa sheha na kamati yake uliza usalama sheria wakawaomba viongozi waliopo pale, ambao mmoja alikuwa ni Obieva ambaye ndio alikwenda kuomba kwa ajili ya kufanya dua nyumbani kwake, lakini pia na mchungaji alikuwa akisimamia ibada ile. Kwa hiyo akawataka wafike ofisini kwake kwa mahojiano zaidi ili tusije kuvunja amani ya nchi yetu, tuende katika hali ya mustakabali wa makubaliano na kila kitu kifate sheria yake. Na ni maamuzi gani ambayo yametolewa na kiongozi wa wilaya kuhusiana na malalamiko yenu? Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli kwanza niseme kwamba kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo vizuri na yupo kwenye haki na yupo kusimamia sheria. Na kwa sababu kutokana na maamuzi yake aliyoyatoa hakuangalia ni jinsi gani kwamba huyu koje, huyu koje, yeye alisimama kwenye sheria na mwisho wa siku akatoa maamuzi kwa mujibu wa sheria. Maamuzi tuliyoyapata ni baada ya kusikiliza pande zote mbili na akajiridhisha, na akasikilizwa mheshimiwa sheha na yeye maoni yake na hatua gani alizozichukua kuanza jambo lile alipopelekewa mpaka akafika pahali kuiandikia wilaya, yote akayaeleza. Kwa hiyo baada ya hapo mheshimiwa mkuu wa wilaya akajiridhisha kabisa na akawataka wenzetu ambao walikuwa wanakuja pale kufanya ibada, akawataka wafuate sheria. Na moja kwa moja akaambia hili mmetenda kosa kwa sababu mlienda katika shehia, kwanza mmekiuka mamlaka ya serikali na hili ni kosa. Na nawaomba wazetu, ndugu zetu wote ambao wanaingia katika shughuli zao katika shehia tofauti ni lazima waheshimu mamlaka, kwa sababu mamlaka hizi zipo kisheria na ndio serikali ilivyotuweke. Kwa hiyo unapoingia sehemu yoyote basi ni kwamba kwanza uhakikishe umeripoti kwa sheha ikiwa wewe ni mgeni wa eneo lile, lakini pia kufuata maelekezo ya serikali hii ya shehia, kwa sababu mwisho wa siku mwenye dhamana ya shehia ile ni mheshimiwa sheha. Kwa hiyo utakapokwenda kinyume na utaratibu ambao utapata maelekezo kutoka kwa shehia ni kwamba umekiuka serikali. Sasa tunashukuru na yeye baada ya kutoa maelezo yake na mheshimiwa mkuu wa wilaya akaambia kikweli mmefanya kosa kwa sababu mlipewa agizo mmelikataa. Na katika hili ni kwamba tunamshukuru sana na yeye akatoa agizo la zuio rasmi, akaambia kwamba yeye mwenyewe binafsi karidhika na yale ambayo tuliyozungumza na changamoto ile ambayo tulipeleka, lakini akasema moja kwa moja nazuia masuala haya ibada kwa sasa hivi yasiendelee mpaka pale ambapo nyinyi mtakubali kufuata sheria. Kwa hiyo nendeni katika katibu wizara ya sheria, pelekeni maombi yenu tena yaandikeni kwa urasmi, basi mkifika kule mtapokelewa na taratibu zitafuatwa, mtafahamishwa mpite wapi, muongoze wapi, mpite wapi mpaka mpate haki yenu hii ambayo mnasema kwa sasa mmenyimwa. Ni haki yenu lakini inahitaji ifuatwe sheria. Kwa hiyo sheria ndio kila kitu, sheria ndio amani, sheria ndio usalama, na yote ambaye atafanya kinyume na sheria basi ni kwamba huyo atakuwa kavunja amani, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wake lakini uhuru una mipaka. Mwisho wa uhuru wako ni uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo unapoutumia uhuru wako mpaka ukafika kwenye mpaka wako, basi lazima utamgusa na mwingine, na huyu ukimgusa hatokubali. Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba ana uhuru, lakini uhuru una mipaka. Kwa hiyo asifike pahali kufika pahali kwenye mipaka ya uhuru wake mpaka akamkwaza mwingine. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah viongozi wetu, na huyu mama tunamshukuru sana. Kiukweli yuko vizuri sana na anafanya kazi kwa mujibu wa sheria na haki kabisa, kwa sababu itikadi zetu za dini itikadi zetu za masuala yetu ya kisiasa yaliyoko nje huko, hayo ni kila mmoja na matakwa yake. Lakini unapofika kwenye kusimamia jambo la sheria, uwe stable kabisa, uoneshe haki iko wapi na batili iko wapi. Huyo tunamshukuru sana alhamdulillah, akalifikisha vizuri, na sote pale tukaondoka katika hali ya kwamba tumeridhika na hukumu yake kwa kweli aliyoitoa. Shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, huyo ni katibu na amezungumza vilivyo, na amezungumza mambo ya kutosheleza kabisa kuhusiana na changamoto ambayo ilijitokeza katika sheria yao, vile vile na utaratibu ambao wameuchukua wa kufuata sheria ya kuondosha kero ambazo zimewakwaza katika mtaa wao. Na mpenzi mtazamaji wa Tifu TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chako cha Ongea Nasi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mariam Suleiman, nyuma ya kamera ni Asma Ramadan. Umepata kuona changamoto ambazo wamezipitia wanakijiji kwa Masingini, lakini pia hitimisho ambalo limepatikana kupitia kwa viongozi. Sina mengi ya kuzungumza, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Asanteni na kwaherini.